Utaniangusha. Tusonge nyuma. Kuna madharau sana. Sasa unaweza kumana na deni. Sasa mbona unanisukuma? Why you pushing me? Corona sweat man. Why is corona one? I think that's why it's a mamba. Nani? Sisi ni familia. Tunaonyesha na ID. Kijana, kijana dia kuna wetu. Zomi. Hata kujiko mingi. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
Jackson, bati yako. Bati yako. Sina wema wa kutosha. Kami zangu kuziosha. Wait, come back, I'm trying to help you.
Ya kwako, apa jadi juga.